Do it faster. Is that finished? Donc c'est pés. Si on gagne pés next asa, pés inaenda juu sana tunaanza kujichallenge. Speed. Sawa. Aongeza tempo ya kwekwe. Next anze. Next anza sasa speed. Ya kitoka next anaanza. Acha ianza ya mwisho. Anza ya kwekwe. Ya mwisho Brolin, shaitosha. Next. Anza şey. Like Anza, Rolling Anza. Let's see, I'm Malaysia. Toshe şey. Ah Tosha. Speed. Anzia katikati ya kwekwe.
Last two, Shei. Ya mwisho.